and five were picked by our surveillance teams from various parts of the country. kufikia sasa watu 67 wamepona kati ya jana na leo tu watu saba walipona na kuruhusiwa kwenda nyumbani serikali pia imesikitika kutangaza vifo vya watu wawili zaidi hii leo na kufikisha idadi ya watu waliofariki kuwa watu 14 kaunti ya mombasa imeonekana kuwa katika hatari ya maambukizi zaidi kama jiji nairobi kwani kila mtaa eneo hilo kwa sasa una kisa cha covid 19 kama vile nyali ikiwa na watu 11 mvita ikiwa na watu saba kisauni saba changamwe wawili bamburi wawili bichrod moja mamba village moja mogadishu moja mkomani tamarin moja maweni kongowea moja twigarod moja na mtawa umoja kukiwa na mtu mmoja asilimia 56 ya visa vilivyoripotiwa humu nchini kwa sasa ni vya watu waliotoka mataifa ya ng'ambo huku asilimia 44 ya watu waliogunduliwa kuwa na virusi hivyo ikiwa ni watu walioambukizwa humu, humu nchini kwa hivyo huu ugonjwa umeenea kila pahali mombasa na ni jukumu la kila mkenya kumshika mkono gavana wa mombasa ali hassan joho pamoja na serikali kuu wizara ya afya imewataadharisha wakenya kuwa waangalifu kwani imebainika kuna watu wanaodaiwa kuokota barakoa zilizotumika na kutupwa kisha wanaziosha na kuziuza tena mitaani waziri wa elimu profesa george magoha alitumia fursa hiyo kusema kwamba wizara yake itatoa mwelekeo juma lijalo kuhusu mikakati ya serikali kufuatia kuadhiriwa kwa kalenda ya masomo mwaka huu Aptu this moment nobody has thought of postponing the examinations the national examinations both the primary school exams and the secondary school exams and to the best of the governments ability the children are getting online learning as i stated last week denis matarake 24 weekend